قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يدعو لأخيه بظاهر الغيب hakuna. Na hii sasa ina faida kubwa sana ndani yake. Moja ni tuliotaja. Pia hakuna muislamu yoyote anayemuombea ndugu yake bidhahri alghaib, bi maana yule hajui kama ombewa akiwa hayuko pale, illa qala almalak, isipokuwa malaika. Na hapa uchunge malaika, kuna malaika hasa ameweka kwa ajili ya watu hawa wanaowaombea wenzao, amwambia amin au walaka bimithl, walaka bimithl, na wewe upate mfano wa kile unachomuombea ndugu yako. Kwa ikiwa ni mali Allah amemfungulia ndugu yako, badala ya wewe kumfanyia hasad, njia sahali amekufundisha Mtume sana, muombe. Ukimuombea malaika akuitikia na kusema walaka bimithl, na wewe pia upate mfano wa kile alichokipata yeye. Sasa fikiria kuna kheri ngapi twazikosa sisi kwa kuacha ili jambo. Baraka ya vitu vingapi sisi leo twakosa kumuombea ndugu yako. Kuna watu hata wazazi wao pia waombee, acha kuwaombea ndugu zao Waislamu. Na kuna wake hata waume zao hawawaombei, na waume hata wake zao hawawaombei. Wewe ukiingia nyumbani, sukari inkwisha, chumvi inkwisha, hii inkwisha, lakini hata siku moja hakai chini akakunyanyulia mikono, ya Rabbi msailishie huyu mume wangu, Allah amfanyie wepesi njia zake za riziki. Malalamishi tu, listi tu, kila siku listi tu ya malalamishi. Sasa hiyo baraka itapatikana vipi jamani? Tuombeane. Kila unapomuombea ndugu yako, na wewe wajizidishia baraka katika riziki yako, katika ibada zako, katika maisha yako. Usiwasahau ndugu zako wako katika salaf, ambao walikuwa na nyaraka aswa, waandika majina ya wale wenzao. Akiamka qiyamu al-layl, anapokuwa yuwamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amuombea kila mmoja katika wale ambao amewaweka pale, amuombea kila mmoja. Tizama waliishi maisha ya aina gani ya furaha, na mwenzake akipata afuraika. Pengine alimuombea ndugu yake jambo fulani kisha akamuona nalo, wafikiria raha itakuwaje? Ili jambo wala sina haja ya kumwambia, mimi mmemwombea Allah subhanahu wa ta'ala msaidishie, Allah anamfanyia saada, limekuwa pengine labda ni ile dua niliyomwombea. Utakuwa wamfurahikia mwenzako kwa jambo la kheri analolipata. Kinyume na hivyo sasa utakuwa wengine, ampata yule inshallah ya Rabbi asipate tena, na wewe pia ambiwa walaka bimithi, na wewe pia usipate. Waonaje? Na kwa upande wa pili sasa, wewe umwapiza mwenzako, ambiwa na wewe pia ukose. Usione ati ndio usha wasema wenyewe jamaa zao usha sevu. Wafuata huko huko, wamwapiza mwenzako walaka bimithi, kwa ankufanya nini yule ndugu yako, ankufanya nini? Hivyo mhusudu mtu kwa jambo ambalo ni Allah ndiye aliyempa. Kwa hasidi, kabla hujamfanyia shari yule ndugu yako, tizama wamkosea adabu nani? Wamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa yule. Sababu yeye ndiye alichagua.